Tunataka tusikize neno la Mungu kwa ufupi, najua Bwana atakusaidia. Mtu atanisomea kitabu cha Wakorintho wa pili, mlango wa tatu, mstari wa pili, I hope I'm right. Alafu mwingine atanisomea kitabu cha Mathayo 5:16. Hivyo vitabu viwili vina ujumbe kiasi ambao nafanana. An address wa Kristo. Hiki Biblia yangu ni ya Kiingereza. Unyanatoli tu asome tusikie. Hii ujumbe si mpya. Kwa sababu sisi ambao tumekaa katika kanisa la Bwana lazima tumeusikia mahali ama pia tumeweka maneno yetu tumewaiambia mtu kwamba wewe ni barua and many other things. But Paulo alitumia lugha hii kuelezea jukumu. Hakutumia haya maneno ili kuelezea ama kudescribe ama kueleza Mkristo ni nini, bali alitumia haya maneno kuelezea jukumu ama faida ya ujumbe uliopata. Kabla maneno ya rununu haijakuja, ma email na manini, wakati wetu miaka ya 80, mimi nilienda high school miaka ya 80 mwanzo, kuna kitu ambacho kilikuwa cha kawaida sana, nacho ilikuwa ni barua. Watu waliandikiana barua nyingi, na barua zote ziwe bila kujali ujumbe ambayo imebeba. Kuna kitu muhimu sana kuhusu barua ambayo isipokuwako hata ule ujumbe hiyo barua imebeba haitaeleweka. Na kitu cha kwanza ambacho mtu huangalia kabla hajasoma barua ili aielewe, jambo la kwanza huangalia handwriting. Vile imeandikwa, kuna handwriting nyingine ukisoma unashindwa huyu mtu alimaanisha nini. Okay, inaweza kuwa imebeba ujumbe ya kwamba umeajiriwa kazi, inaweza sema ya kwamba kuanzia leo wewe umekuwa promoted, lakini kama handwriting vile imeandikwa haiwezi someka vizuri, utapata ujumbe. Sio kweli? Yes. So handwriting ya barua usaidia mtu kuelewa ujumbe ambayo hiyo barua imebeba. Jambo lingine ambayo usaidia barua ni spellings. Yale vile maneno yanaunganishwa. Kwa sababu spellings ikiwa mbaya hata pia hautaelewa. So Paulo anasema sisi ni barua kwa sababu tuna jukumu la kuweza kusomeka na wale watu ambao wanatuona. Mkristo si mtu tu wa kawaida. Mkristo ni barua ya Mungu kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. A Christian is not just an ordinary person walking on the face of earth. Mkristo si mtu tu anayetembea. Mkristo ni barua ya Mungu kwa dunia. Kuna ujumbe ambao amebeba dunia inastahili kujua. So kama spellings, kama handwriting juu yako haieleweki vizuri ama spellings, watu hawatajua ile ujumbe umebeba. Ninaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Amen. So wewe kama unajua kuna ile lugha iko kwa hii dunia kwamba maisha yangu unaitakia nini? Kulikuwa na kisera nyingine hapa Nairobi kwenu. Kulikuwa na wadada bwana siku. Alikuwa huku na wakaanza kuvaa kwa style fulani. Watu wakateta, wakasema mnavaaje, mnatukera kwa barabara. Wakaanza maandamano akiao. Hey, my dress, my choice. It's okay. Na kuna Wakristo ambao hudhani wewe ukiwa
Your life is, you choose the way you live it. That is not true. Mkristo hana hiari ya kuishi bila anataka. Hey, wanesa su. Wewe ambia mwenzako, wewe si mtu, wewe ni barua. Wewe tu si mtu ati oh, mimi niko na haki, naweza vaa vile nataka, naweza ongea maisha yangu naitakia nini, dunia inataka. Ijue what you are doing as a Christian. If you don't want, kama utaki watu wafuatane na maisha yako, don't be a Christian. Lakini kama uliamua kuwa Mkristo, you are the business of the world. People want to know how you are living.